Buda bado anakuambia marim zangu Buda zime. Kusiwa atatoaje garage man. Walai. Imekuwa ni ngori. Mimi sijakwambia pia hiyo trade iko Indiana. Nimekwama bro, nimekwama. Lakini usijali. Someka na ngapi hivi? Kama 100k. Acha mchezo. Walai, lakini usijali. Tunajua vile tafanya kwa na mazuri. Hello. How are you doing? You're fine. Eh? Hata mwezi nikumbuka this class of 209. Si ndio? I taught you chemistry and you guys have not changed. Hizi ni alama ya panga hii. Aiye. Hadi wewe awe. Ah, wala ni. Sasa kamoto. Ah, mwalimu. How are you doing? We are fine, mwalimu. Kinuzi ama ni kamoto. Salama. Kamoto. Huh? Mwalimu, you have changed. I knew you guys would become criminals. Yani, amkubadilika? What is this? What's this dressing code? Ni mwalimu. Wewe na wewe naona tu alama ya panga. Mwalimu ni live. You guys are struggling. How are you doing? How? Mimi niko salama. Wewe unaniona niko vipi? Nyinyi ndio wanafaa kuuliza. Because you guys look tired. Hivi mwachokesha, but don't kid yourself. Because hata high school mlikuwa mnataka kujua. No. Wale mzimaliza vitu shule, man. Do you even remember the chemical formula of nitrogen? What is it? Chemical formula? H1N1. See, you cannot even remember. What is wrong with you? Ukikosa kubadilika mtaendelea kuteseka. You will continue to suffer. Mwalimu usiwache. You will suffer. No mwalimu. Hebu tuishi. But mwalimu, we shall catch up. Sijali mwalimu. Catch up, we shall catch up. Thank you. Lakini ulitusaidia sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Kwa ngambele. Lakini alikuwa angaachana naye. Kwa ngambele. Acha. Eh. Unaona jitupitie route gani? Tuna pitia expressway ama tachorati. Expressway ndio the best route, si ndio? Eh. Unafanya hivi? Eh, yeah. Na nani washa sort the things? Akina Jackie. Bado. Afu na park for hours bana. Fanya hivi, acha nipige Ivano nimtumie the 50k, tumwambie tupatane kwa airport. Safi basi. Unaanza fanya hivi or rather. Oh, kama mnaenda airport simniweke hapa Mlolongo. I was actually going to Mlolongo. Na fanya hivi. The thing is fanya hivi, there is an underground route ya kuingia pale JKIA. Usipite underground. Unasema instead ya watu wafanye Uber. Na mimi nasema nichukue mark yangu tuishie. Tumalize story. Msipite, ni kudrop uchukue mark. Ndio nasema. Tumalize story. My students. Alafu tuambie nani wa, si ndio? Ona. Nina pressure. Mimi napenda. Nini wewe kinozi? Alikuwa anaitwa nani huyu? Alikuwa anaitwa Mr. Kamoto. It's okay mwalimu. No, I'm saying mtumie nini? Mtumie exit ndio mniweke Mlolongo please tafadhali. Nataka mniweke Mlolongo. Let us just find. Alikuwa anasema let us find the chemical route ya nini ya nitrogen. Tuniingie Mlolongo. Nini wewe? Unaingia wapi wewe? No, I love my senior. Unajua ulikuwa kinapiga bure. Mwalimu. Kwani nikumbuka ulikuwa unapiga bure wewe, ulikuwa unapiga bure wewe. Please. Yes mwalimu, acha tu tufine. Yes mwalimu. Hebu nisheba sisi. Tagongwa mwalimu, tagongwa. My students. Mbele ya gari wewe. Hakuna kitu tunapenda kuona kama my students succeed. Hata sisi tunataka kuona kutoka kwa mbele ya gari wewe. Kimbelein. Si aliniambia ati yo nitashinda niki fail all my life. Alikosema all your life. Hebu tuende. Acha tu nini, tuone vile itakuwa. Sawa. Wacha si tuone tu find the route ya nini ya chemical formula na nitrogen. Sawa. Nashukuru mwalimu.